vibe yetu, vibe kama lote. Yes, vijana barubaru. Na kuna line unasema hapo, anadanganya maboys za yuko home. Kumbe, ako home na mpoa bana, wanatulia, wanadu vitu flani. Ni wongo mbo, almost everybody amefanyaga, sindio. Except mimi, sababu mimi ni mjeshi, damdam. Anyway, yoni na makumi na tisa wiki hii kwenye chat ya Vibe Yetu Top 20. Unasikiliza Vibe Yetu ya Radio Yetu 89.2. Saizi ni saa 6:11, tarehe 23, mwezi wa 9. Mbio sana bana, tukae kwenye number 18 wiki hii. Bana boy, kuna record yake City Boy, aka The Big City Boy. Bado yuko on the biggest chart bana. City Boys ni track number 10 of album yake I Told Them, ambayo iko na tracks 15. From the day album ilitoka, City Boy imejikuta kwenye dance floor kibao globally, playlist nyingi za radio duniani. Na leo inapanda toka number 19 kwenye chart ya Vibe Yetu mpaka number 18 wiki hii. Yo ladies, kama unapenda mtu wako awe City Boy ama awe tu cool kid flani hivi mbaye ana mind kabisa mara vitu vya town, ama unapenda mtu wako akawa kienyeji sana bada homeboy flani hivi kama mtu flani, I don't know man. City Boy inapanda baka number 18 on the chart this week. Enjoy nayo. Na by the way, Bana Boy hii wiki amefanya show South Africa na haija happen vizuri sana. Alifail kabisa bada kwenye ile show. And what I know ni kwamba amefire watu wa sound na so many people wenye walikuwa wanapanga show yake. Even though watu wanasema watu wa essay wa mpendangi Bana Boy, hata Nigeria wa mpendi kivu, lakini yeye anasema nimefail South Africa because of the sound people. I don't know. City Boy number 18 leo. I don't care if I saw you in my Mineto Kalib Koyo. Kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 8. Nisikilize live kwenye 89.2 radio yetu kwenye show ya Vibe Yetu. Top 20, Kali za Nax Vegas, mastori za burudani na exclusive interviews. Vibe Yetu, vibe kama lote. Daydream wana nasikia fitness.